Karibu kwenye hii channel ya mambo ya ujenzi. Leo nakuletea ramani ya chumba kimoja ambayo ina chumba kimoja ambacho ni master bedroom, ina living, ina dining na ina kitchen. Leo na kuonyesha ramani na faida yake. Kwa nini utumie ramani na sio ramani nyingine? Alafu nitakuelekeza mambo muhimu ya kuzingatia wakati unapojenga nyumba yako, kuanzia msingi hadi unapopaua na unapofunga mlango. Turudi kwenye ramani. Ramani makadirio yake ya ujenzi ni kama ifuatavyo. Nyumba ina size ya mita 7.5 kwa mita 6.2. Total square meter ni 48. Tofali kwenye msingi zinahitajika tofali 600, na kwenye upande wa boma ni tofali. Mambo muhimu ni kuzingatia wakati wa kujenga nyumba yako, kuanzia msingi hadi kwenye kupaua ni nguo. Kwenye msingi inastahili uweke msingi thabiti ili nyumba yako iwe imara. Pia kwenye ukishamaliza msingi inastahili uweke ile lenta ya chini. Unastahili utumie nondo ili nyumba iwe imara, isije ikaruhusu ufa kutokea chini. Nyingine ni kwenye kona inastahili ufunge nondo ili nyumba iwe imara. Na kwenye sehemu ya chini kwenye msingi inastahili uache nani matobo, zile ventilation ya kuruhusu hewa kutoka sehemu ya msingi kutoka nje, ili isije ikasababisha kwenye sakafu ukatokea nyufa. Kingine ni urefu wa nyumba. Urefu wa nyumba unasaidia kwenye kupunguza joto, hasa wakati wa mchana na sehemu zenye joto jingi kama mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Singida, ndio. Alafu kingine cha muhimu ni size ya madirisha. Madirisha, kazi ya madirisha ziko mbili, ya kuingiza hewa na kuingiza mwanga. Nyumba za kisasa zinastahili ziwe na madirisha makubwa ambayo yatakayofanya nyumba iwe na hewa ya kutosha na mwanga wa kutosha. Kwenye urefu wa nani nyumba, kutoka kwenye msingi hadi kwenye lenta inastahili iwe na zile cores, yani tofali, mpangilio wa tofali. Kwenye lenta inastahili iwe na angalau sentimita 25, yani ule urefu wake ni the thickness. Na tofali ambazo zinastahili tena zipangwe juu ya lenta inastahili tofali nne, ili nyumba isije ikazidiwa na joto, yani ndani ya nyumba usikuwa na joto jingi. Kwenye upauaji itategemea na mteja anataka upauaji wa aina gani, contemporary au upauaji wa kawaida. Usisahau ku like, ku share, pia kutoa maoni yako. Kama unahitaji ramani yoyote ya ujenzi, comment hapo chini, nitachukua namba, nitakutumia hiyo ramani bure. Usisahau ku subscribe. Asanteni sana.